Jina naitwa Beatrice Awino. Mimi ni mkaji wa Ubunga Kasarani. Ningependa kushukuru sana walio tujengea barabara kwa sababu hii barabara imetusaidia sana. Especially kwangu mtu wa biashara, kitambo kutoa bidhaa sokoni ilikuwa ngumu sana. Na saa hizi venye barabara imekuja, imefanya kazi imekuwa rahisi. Mimi nafanya biashara ya omena na samaki. Hii omena tunatoa huko baharini. Na uwezi beba kwa kichwa hadi hapa. Lazima utumie pikipiki ama baiskeli. Na kitambo kabla barabara haijatengenezwa, ilikuwa ngumu sana pikipiki au baiskeli kufika hapa. Lakini kwa sasa kazi imekuwa rahisi juu, anakuleta hadi mahali unafanyia biashara. Na tena kwa makastoma, imekuwa ni mzuri sana. Juu saizi kuuza hiyo mena yangu inanunuliwa na hata watu wa magari. Kitambo ilikuwa tu watu wa mtaani, hata watu wa magari hatukuwa tukiona. Na saizi wanasimamisha magari, wanakuja wanunua mena, tena tunawauzia kwa bei mzuri. Sasa tumefaidika sana kuhusu barabara hii. Kitambo kwa barabara walikuwa na kuchaji hata 150 na kufikishi hapa. Walikuwa na kuwacha kule juu, tena unabeba kwa kichwa, unaweza enda hata mara tatu. Na saizi wanakuleta hadi hapa na unatumia 250 bob. Saizi tuko na raha. Kitambo kitu saa mbili huwezi kupata kwa barabara. Juu kulikuwa na giza, watu wakifika saa moja na nusu watu wako kwa barabara. Saizi tunauza hadi saa tano. Bado saa tatu, saa nne, bado watu wako wengi kwa barabara tunauza.